Niwewe Bwana, Baba wachunguze, niwewe Bwana, Baba waokoe, niwewe Bwana, Baba wachunguze, niwewe Bwana, Baba watazame, niwewe Bwana, Baba wabariki, niwewe Bwana, Baba waone, niwewe Bwana, Baba wafariji, niwewe Bwana, Baba watazame, niwewe Bwana, Baba tuko hapa, niwewe Bwana. Niwewe Bwana. Sisi tuko hapa. Niwewe Bwana. Baba uko wewe. Niwewe Bwana. Baba tutazame. Niwewe Bwana. Baba utulinde. Niwewe Bwana. Baba uko hapa. Niwewe Bwana. Baba uko hapa. Niwewe Bwana. Usudule tuliko hapa. Niwewe Bwana. Uko hapa. Niwewe Bwana. Amani iko hapa. Niwewe Bwana. Baba tuko hapa. Niwewe Bwana. Baba tukuita. Niwewe Bwana. Baba tukupenda. Niwewe Bwana. Baba tukuita. Niwewe Bwana. Baba wafariji. Niwewe Bwana. Baba tuko hapa. Niwewe Bwana. Baba tunakupenda. Niwewe Bwana. Baba waone. Niwewe Bwana. Baba waguse. Niwewe Bwana. Baba tuko sisi. Niwewe Bwana. Tuko mbele zako. Niwewe Bwana. Baba unaweza. Niwewe Bwana. Baba waguse. Niwewe Bwana. Baba uwaguse. Niwewe Bwana. Baba wako mbele. Niwewe Bwana. Baba tunawaita. Niwewe Bwana. Ya uko mbele. Niwewe Bwana. Yesu wanawaita. Niwewe Bwana. Niwewe Bwana. Yesu uko hapa. Niwewe Bwana. Ni hapa. Niwewe Bwana. Yesu waone. Niwewe Bwana. Yesu wakubali. Niwewe Bwana. Yesu waokoa. Niwewe Bwana. Yesu wakubali. Niwewe Bwana. Yesu waone. Niwewe Bwana. Rudisha mawasiliano yao. Adui una nguvu tena juu ya watumishi wa Mungu. Achilia mawasiliano yao kuanzia sasa hivi. Achilia mawasiliano yao. Wewe adui unaofanya vita vya kisiri, unaonyima uhuru wa kutumikia Bwana, leo nafungua hiyo milango. Leo nadushia mawasiliano yaliokuwa yameibiwa na adui. Leo narejesha kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha hayo mawasiliano. Narejesha hayo mawasiliano. Narejesha hayo mawasiliano. Narejesha hayo mawasiliano. Narejesha hayo mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo. Ora pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Naudisha mawasiliano. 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 Adui achia tu Mungu achia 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 achia. Narejesha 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 narejesha. Narejesha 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo. Hawa ni makuhani wa Mungu. Wewe mchao unaotesa kwenye miji yao, wewe adui unaotesa kwenye miji yao, leo nakutangazia kuanguka tena. Leo nakutangazia kuanguka tena. Yuko Bwana wa majeshi ambaye haishindwa. Kila uzito leo kwenye vichwa vyao leo unavitua. Na tuwe mizigo leo kwenye vichwa vyao. Na tuwe mizigo leo kwenye vichwa vyenu. Na tuwe mizigo kwenye vichwa vyenu. Na tuwe mizigo. Na itoe mizigo. Na itoe mizigo kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ndio hiyo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kila mawasiliano, kila mizigo mizito leo kwa juu ya vichwa vyenu. Leo naigeuza iwe baraka zenu. Leo naigeuza iwe ni amani yenu. Leo naigeuza ni ushindi wenu. Leo naigeuza ni utukufu wa Mungu. Yes, naona watu wanatoka leo. Naona watu wanatoka leo. Naona watu wanatoka tena. Wanatoka kwa jina la Yesu. Yes, yes, naongeza moto. Naongeza moto wa Roho Mtakatifu ndio huo. Ndio huo moto unapita. Ndio huo moto unapita. Ndio huo, ndio huo, ndio huo. Yes, pale adui apokusudia leo nakupa hatua zaidi.
na kupa hatua moja zaidi. Pale adui alipokusudia na kuvusha kwa imani, na wavusha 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 kwa imani, na wavusha, na wavusha kwa jina la Yesu Kristo. Nyinyi wachawi walio anga na hiyo miji yao, mlioshikilia, mnaofuatilia, nafunga hayo malango yenu, nafunga na hizo njia zenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naanza kukata hizo njia, naanza kuzikata hizo njia, naanza kuzikata hizo njia, naanza kuzikata hizo njia. Yes, naanza kukata, naanza kukata, naanza kukata kila mipaka ambayo adui aliiweka usifanikiwe, kila mipaka ambayo adui aliweka ili usitoboe, kila mipaka ambayo iliandikiwa kwamba wewe utafanikiwa, unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yale matamshi yote adui alikuwa kuzuia usitoboe, leo unaenda kutoboa. Maana yuko shujaa Yesu Kristo hajaishindwa. Yuko shujaa Yesu Kristo ambaye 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 hajaishindwa. Ngome zote zinamtii. Roho zote zinamjua Yesu. Roho zote zinamjua Yesu. Roho zote zinamjua Yesu. Roho zote zinamjua Yesu. Naziamuru zitii neno la Kristo. Nazitiisha saizi kwenye miguu yangu. Nazitiisha hizo roho. Nazichinja. Nazichinja hizo roho. Nazichinja. Nazichinja. Nazihesabia dakika. Nazihesabia dakika. Nazihesabia dakika. Nazihesabia dakika. Yes. Ndio hizo kwa heli, kwa heli, kwa heli, kwa heli. Nazipidisha kwa heli. Naziongezea spidi kwa heli. Naziongezea spidi kwa heli. Yes. Kila leo badilishwa kiungo chake. Mahali popote pale. Iwe ni kwenye nyuso, iwe ni kwenye sehemu yote ile, unaona kama kiungo chako hakijakaa sawa, yuko Yesu leo anakurejeshea. Yuko Yesu leo anakurejeshea. Yuko Yesu anaenda kufanya utukufu wake. Yuko Yesu anaenda kubadilisha maisha yetu. Yuko Yesu ambaye hajawahi shindwa. Ndio ile unamuita simba wa kabila Yuda. Ndio ile unamuita simba wa kabila Yuda. Kila ufalme wa giza unaanguka leo. Kila ufalme wa giza unaanguka leo. Kila ufalme wa kuwa anga wa miji yenu leo unaanguka. Na uangusha, na uangusha, na uangusha, na uangusha. Kila mizimu yenye madai leo naibomoa. Kila mizimu yenye madai leo naiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufomo wenye madai leo nauangusha, na uangusha kwa jina la Yesu, na uangusha kwa jina la Yesu, na uangusha kwa jina la Yesu. Yes, naanza kupitisha moto. Moto kwenye zia, kwenye miguu. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, na upitisha kwenye miguu yenu. Ndio huo moto unapita, ndio huo moto unapita, huo unapanda, ndio unaupandisha huo moto, ndio moto unaupandisha, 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 ndio moto unaupandisha. Yes, uko kwenye vitovu sahihi, uko kwenye vitovu sahihi, uko kwenye vitovu sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Napandisha, napandisha paka kwenye vifua vyenu, napandisha huo moto, napandisha huo moto, na upandisha huo moto, na upandisha huo moto, na upandisha huo moto, na upandisha huo moto. Adui lazima uachilie watu wa Mungu. Lazima uachie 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 watu wa Mungu. Naongeza moto. Naongeza moto. Lazima watu watoke kwenye vifungo vyao walishikiliwa navyo. Leo naanza kuachomoa kila mtu aliyofungiwa kwenye kifungo chake. Leo naanza kumchomoa hilo gereza lolokewa ndani. Limekuwa linakutesa kwa muda mrefu. Leo yuko mwanaume Yesu, yuko kazini. Yes, naanza kuwatoa kwenye magereza ambao kila moja natumikishwa nalo. Leo nakutoa, nakupa sura mpya Roho Mtakatifu. Leo nakutoa, nakupa sura mpya Roho Mtakatifu. Leo nakutoa, nakupa sura mpya Roho Mtakatifu. Ndio hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio inapita, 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 ndio inapita. Yes. Asante. Sante Yesu. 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 Asante Yesu. Yes. Naona watu wanatoka leo. Leo Yesu anawatoa mahali.
Leo Yesu anawatoa mahali, anawapandisha mahali, anakutoa mahali, anakupandisha mahali. Naona watu wanatoka, naona watu wanatoka leo, naona watu wanatoka leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme lazima utii sauti ya Mungu, kila roho lazima itii sauti ya Mungu. Kila roho iliyokuwa nyuma yenu leo naiteketeza kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya manunguniko naiteketeza, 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 hiyo roho ya manunguniko naiteketeza. Ndio hiyo huo ni ufalme mwingine, huo ni ufalme mwingine. Kwaheri. Yes, nakuhesabia kwaheri. Yes, ndio watu wanavotoka hivyo. Ndio watu wanavotoka kwa jina la Yesu. Ndio watu wanavoondoka hivyo. Yes, naavika sura mpya Yesu Kristo. Yes, naavika sura mpya utukufu wa Mungu. Yes. Ndio hiyo nguvu ya Mungu sasa hii. Ndio hiyo. Naudisha na mawasiliano yenu. Yale mawasiliano taliokuwa yamepotea. Inawezekana hata kuna ndugu unamdai, unashindwa kumfuatilia. Inawezekana kuna mdeni unamdai, unashindwa kumfuatilia, maana mawasiliano hayako. Leo narudisha hayo mawasiliano. Inawezekana uchumi wako umefungwa ili usio na mawasiliano, leo nafungua mawasiliano. Inawezekana elimu ya watoto imefungwa ili usio na mawasiliano, leo nafungua hiyo elimu kwa jina Yesu Kristo. Inawezekana elimu ya kazi imefungwa, leo naifungua. Narudisha hayo mawasiliano kwa jina Yesu Kristo. Inawezekana biashara imefungwa, imepoteza mawasiliano, leo hayo mawasiliano nayafungua kwa jina Yesu Kristo. Inawezekana ndoa yako imefungwa, haina mawasiliano, leo ninayafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Ninaanza kufungua. Yes, ndio hiyo nguvu ya Mungu inaanza kufungua. Ndio inaanza kufungua. Sante Roho Mtakatifu. Sante Yesu. Yes. Asante Yesu Kristo. Kila alama zilizowekwa kwenye mikono yenu nazifuta. Adui azoka kwenye mikono yenu nafuta. Kila alama iliyochora kwenye mikono inafuta paka na kwenye miguu. Na kama kuna sehemu nyingine unahisi imechorwa, leo naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta hayo maneno yaliyoandikwa na adui. Ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya toa wako hawa. Asante Yesu unaotenda kazi hii. Asante Yesu mwana wa Adamu. Asante Yesu mwana wa Daudi. Utukufu na